Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo ambalo lina mlengo wa saikolojia. Tunajifunza somo linaloitwa nguvu ya fikra. Nguvu ya fikra ni somo pana ambalo leo tunaanza sehemu yake ya kwanza. Nikusii kama hali ulipo usiondoke. Kuna jambo kubwa la kujifunza. Hautaondoka kama ulivyokuja, kama ulivyokaa. Siku ya leo tunapojifunza somo hili ni somo ambalo litakuwa na vipindi kadhaa. Kwa leo ni siku ya kwanza. Nikusii kama hujasubscribe account yangu, subscribe hapo kwenye account hii ya YouTube Nyagabona Academician, hicho kitufe cha kusubscribe, subscribe hapo ili nitakapoweka masomo mengine yanayoendelea kwenye topiki hii uweze kuyapata kirahisi. Sasa tunaanza. Fikra. Fikra ni nguvu inayoumba ulimwengu unaoonekana kutoka kwenye ulimwengu usioonekana. Fikra zako ni nguvu ambayo inakuumbia yale ambayo yanaonekana kutoka kwenye ulimwengu wa yale yasiyoonekana. Mwanadamu ameumbwa na akili. Akili inatumia fikra. Fikra inajengwa na milango mitano ya fahamu. Hapa kwenye milango mitano ya fahamu ndipo kuna kuona, kusikia, kunusa, kuonja na kugusa. Hapa tunapata kugusa, kuonja, kunusa, kusikia na kuona. Maana yake nini? Maana kwamba fikra zako zinajengwa kwenye milango mitano ya fahamu. Kile ambacho unakifikiria hakiwezi kutoka nje ya milango mitano yako ya fahamu. Na kitu kimoja nikwambie, maisha yako, ubora wa maisha ulionayo hauwezi ukazidi ubora wa fikra zako. Maana fikra zako hizi ndizo zinaamua kiwango ama ubora wa maisha utakayokuwa nayo. Wewe ni tajiri ama ni maskini kwa sababu ya ubora wa fikra. Tofauti ya maskini na tajiri ni ubora wa fikra zao. Sasa akili, kwa lugha ya kompyuta, akili ni prosesa. Wakati fikra ni data. Sasa ambacho unaweza wewe kuratibu ni data. Lakini huwezi kuratibu kinachotoka kwenye, kinachoratibiwa na akili. Huwezi kuiratibu akili. Akili ni asili. Yenyewe ukitaka kuisimamia inachokifanya, unaharibikiwa. Kwa sababu unachoweza kufanya wewe ni kubadilisha data. Ukibadilisha data, prosesa inakuja kuprosesi hizi data. Inatoa taarifa. Akili inatoa taarifa. Hizi taarifa ndio yale tunayoyaona matokeo kwenye maisha yako, ndio taarifa, information. Maana yake ni kwamba ili ubadili, sasa wengi huwa tunahangaika kubadili taarifa badala ya kubadili data. Kama hapa data ni mbili, prosesa itakuja kufanyia kazi hiyo mbili na itatoa taarifa ya mbili. Ukitaka kubadili taarifa ya mwisho, badilisha data ambako ni kufikiri. Badilisha fikra zako. Unavyobadili, ukibadili unavyofikiri mambo, ndivyo unabadili mambo yote katika maisha yako. Ili ubadili mambo katika maisha yako ni jambo dogo. Badili unavyofikiri. Na kubadili unavyofikiri, badili unavyoona, badili unavyosikia, badili unavyonusa, badili unavyoonja, badili unavyogusa. Elimu ulio nayo, ulikuwa unaona, ulikuwa unasikia, ulikuwa katika kuona, ulikuwa unasikia. Ulivyokuwa unasikia, kuna vitu ulikuwa unagusa. Na inawezekana ulikuwa unaongea pia. Hiyo elimu uliyopata ikikuja hapa, kwenye fikra hapa, ndipo kinapokaa kitu kinaitwa kisomo. Sasa elimu sio akili. Elimu ni kisomo. Kuna tofauti kati ya elimu na akili. Kisomo ni hapa, ndipo kwenye fikra. Lakini akili yenyewe
ni zaidi ya fikra. Akili inakuja kutumia fikra, inakuja kutumia data ulizoweka hapa. Umeweka nini hapa kwenye fikra? Ndio akili inakuja kuzitumia. Kwa hiyo fikra inaumba, kwa sababu fikra inatoa. Hii akili inatumia fikra. Kwa matokeo, hizi taarifa za mwisho za maisha yako zinategemea zaidi unachofikiria. Kilichojaa kwenye fikra zako, kilicho data gani zimejaa hapa, ndio zinakuwa processed, zinazaa information, taarifa. Sasa akili huwezi kuicontrol. Akili yenyewe ni asili yake, huwezi kuicontrol. Akili iko mbali, haifikiki. Akili sio wewe pia. Wewe una akili. Manake wewe unaimiliki akili. Wewe ni tofauti na akili. Wewe unaanza kiumbe, inakuja akili, akili fikra, fikra milango ya fahamu. Sasa akili yenyewe inafanya kazi katika sehemu, katika nyanja kuu tatu. Inaweza ikakuza, tunasema generation. Inaweza ikabomoa, tunasema degeneration. Ama inaweza ika maintain, ikatunza. Kwa mfano, ukiweka taarifa ambazo ni za kubomoa hapa, akili inakuja kuzifanyia kazi hizo data, ina process ubomoaji, inatoa taarifa za kubomoa. Ukiweka taarifa ambazo ni za kujenga, generation, akili inakuja kuziprocess, ili processor inakuja kuprocess hizo taarifa, inatoa taarifa za kujenga. Ukiweka taarifa ambazo zinahitaji kutunzwa, kumbukumbu na za kutunza, processor inakuja kuzipitia, inaona hizi ni za kutunza, inahifadhi. Kwa hiyo fikra, nguvu ya fikra yako inaamua mustakabali wa maisha yako. Na unachoweza kubadili wewe ni kubadili fikra. Huwezi kubadili akili. Akili yako huwezi kuibadili. Ukibadili akili, maana yake unataka ujibadilishe wewe. Ukibadilika wewe, unaharibikiwa. Kwa sababu hukuumbwa kubadilika, wewe hubadiliki. Sasa fikra inajengwa na vile unavyoviona, unavyovisikia, unavyonusa, unavyoonja, unavyovigusa. Mwanadamu alipozaliwa, alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, aliwekewa uwezo ndani yake. Hakuumbwa aje aishi kwa kutegemea vyeti. Aliwekewa uwezo ndani yake kwa maana ya karama na vipawa. Hivi vipawa ndivyo ambavyo tunapokwenda shule, kazi ya shule, kazi ya elimu yote, kazi ya kisomo chote tunachokuja kukipata, kinatakiwa kije kuboresha fikra zetu, kije kuboresha karama zilizomo ndani yetu. Changamoto tunayopitia sasa, hata elimu tunayopata imebadilika. Msingi wa elimu umebadilika. Msingi wa elimu ni kufikiri, ni kuweka fikra bora, fikra chanya, ili akili izifanyie kazi, itoe taarifa sahihi. Huo ndio msingi wa elimu. Mwanadamu alipoumbwa alikuwa halimi. Hatimaye katika kuokota matunda, wakati akiokota matunda akawa anaona njiani anamopita yanaota. Mwisho wa siku akafikiri, akaweka katika fikra zake kile alichokiona na kile alichokuwa anapitia katika maisha. Akili yake ikakifanyia kazi zile data, ikatoa taarifa, kikawa kilimo. Akabuni kilimo. Alikuwa anachonga mawe, zikatokea cheche. Cheche zikamuunguza. Akili yake, fikra, akapeleka taarifa ya cheche na kule kuungua kwake alikoona kwa macho na kugusa, akapeleka kwenye fikra. Akili ikaja kuprocess, ikaja kuzifanyia kazi hizo data, ikatoa taarifa, akagundua moto. Mtoto mdogo anapozaliwa akitaka kujisaidia anaanza anajisaidia, baadaye akitaka kujisaidia analia. Kwa hiyo akianza kulia, baadaye anafundishwa, anakuwa anatoa nguo. Maana yake nini? Maana yake lengo la elimu, msingi wa elimu ni kufikiri, kuwa na fikra chanya, akili zitumie, utoe majibu chanya. Maana yake fikra zako zitoe, zitumiwe na akili, zitoe majibu ya changamoto zinazokukabili. Msingi wa elimu sio vyeti. Sasa hapa ndipo inapokuja nguvu ya fikra. Watu wengi tunataka kuishi kwa kutumainia vyeti. Mungu hakutuumba tutegemee vyeti. Kwa sababu nafundisha theology, nitakupeleka kidogo kwenye maandiko. Ukisoma kitabu cha Mithali, inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana ndipo uliko uzima wako. Sasa elimu anayezungumziwa
Biblia imeandikwa kabla ya elimu ya darasani. Elimu ya darasani imeanza mwaka 1635 kama sikosei. Sasa kama imeanza mwaka 1630 na kabla ya hapo watu waliishije? Watu walitumia kufikiri fikra chanya, akili ka process fikra chanya, ikatoa taarifa, ikatoa majibu. Sasa elimu ya darasani ilipokuja, lengo la elimu hii ilipaswa kuchochea vilivyomo ndani yetu, maana Mungu hajataka tuishi kwa vyeti. Mungu ametaka tuishi kwa uwezo alioweka ndani yetu. Imekuja kuchochea vilivyo ndani yetu, ilipaswa ichochee karama zilizo ndani yetu, maana Biblia pia iko wazi inasema kipawa ni kama kito cha thamani kwa aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa elimu ilipaswa kuchochea vipawa na karama vilivyo ndani yetu viamke, tutumie uwezo ulio ndani yetu. Kwa maana ya elimu iongeze fikra chanya juu ya vipawa na karama tulizo nazo. Changamoto ni kwamba sasa elimu tunayokuja kupata darasani ikaja kuua kabisa karama. Mtu ana karama zingine, anakuja kufundishwa kitu kingine na kulazimishwa kukariri. Matokeo yake watu wengi uwezo wa fikra zao, elimu yetu imezalisha, kisomo chetu hiki kimezalisha wasomi wengi walemavu kwa sababu ya fikra zao zimelemaa. Wanacho data wanazoweka ni data mfu, data ambazo hazina ubora. Matokeo yake akili processor inapokuja kuzifanyia kazi hizi data wanaharibikiwa, inatoa taarifa mbaya, wanaharibikiwa maisha kwa sababu ya hiki wanachoweka hapa. Ukitaka kubadili maisha yako, badili jinsi unavyofikiri. Ukitaka kubadili jinsi unavyofikiri, badili jinsi unavyoona. Badili vitu gani unaona kwenye TV yako. Angalia vipindi unavyotaka kuangalia wewe, sio wanavyotaka kuangalia wenye kingamuzi. Ongea vitu unavyotaka. Ongea vitu gani unaiambia nafsi yako. Wengi tungelikuwa tunaongea na marafiki zetu kama ambavyo tunaongea na nafsi zetu, hakika tusingelikuwa na marafiki. Kwa sababu nafsi zetu, kwenye fikra zetu, tunaweka mambo yaliyoshindikana. Tunaweka kutokuweza, tunaweka kukwama, tunaweka umasikini, kutokumiliki mali. Mimi siwezi kuwa na nyumba ile, mimi siwezi kuwa na gari ile, mimi siwezi kuwa na cheo kile. Tunaweka kutokuweza. Yaani tunapojiambia nafsi zetu, tunaziambia mambo yasiyowezekana. Lakini tunapoongea na marafiki zetu, tunawatia moyo, unaweza, wewe ni mwema, uko vizuri, uko safi. Hata hapa kwenye kipindi pia utaweka comment, utasema wewe niko vizuri. Lakini hiyo kusifiwa na wengine hakuleti kile unachokisikia, ndio, lakini hakina sababu, hakina matokeo chanya kama ambacho unajiambia wewe. Unachojiambia wewe, unachoiambia nafsi yako, ndicho kinakaa zaidi kwenye fikra, kwa sababu unachojiambia wewe ni matokeo ya unachokiona na ulichokisikia. Watu walivyokuambia na unachokiona ni matokeo ya hizi milango mitano ya fahamu. Milango yote mitano ya fahamu inajenga fikra. Sasa nguvu ya kufikiri inaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Ukitaka kumteka mtu, usimteke mwili wake, teka fikra zake. Ukitekwa fikra, huna pa kwenda. Na hata mataifa yaliyoendelea sasa yanarudi Afrika, yanarudisha ukoloni kwa kuteka fikra. Kwenye vyuo vyetu wameweka vitengo vyao, wameweka watu wao, wanahakikisha fikra. Kwenye vipindi vya TV wanaweka tamaduni zao. Imefika hatua tunazalisha wasomi ambao sisi hatuwaamini kwa sababu ya kisomo ambacho hakina fikra chanya. Elimu ambayo haina fikra chanya, tunazalisha wasomi tusiowaamini. Tuna madaktari katika hospitali zetu, lakini viongozi wetu wakiugua Afrika wanakwenda Ulaya. Tuna mainjinia Afrika, lakini miradi ya ujenzi, miradi mikubwa inajengwa na Wachina, inajengwa na mataifa mengine. Kwa nini? Kwa sababu kisomo chetu chenyewe hatukiamini. Hatukiamini kwa sababu fikra zetu, tumeharibiwa fikra. Ukoloni wa kwanza ulikuwa ukoloni wa kutufunga minyororo na kutupeleka kututumikisha.
Lakini ukoloni wa sasa ni ukoloni wa kuteka fikra zetu. Tunapotekwa fikra zetu, tayari akili zetu zinakuja kufanyia kazi kile ambacho kimewekwa. Data. Processor inafanyia kazi data. Sasa nikwambie, ili kubadilisha maisha yako, ili uwe na matokeo chanya, huhitaji hata kufanya kazi kwa bidii. Huhitaji hata kufanya mambo mengine. Hayo yote sawa. Kuwa na juhudi, fanya kazi, fanya kila kitu. Lakini kama hujabadili fikra zako, umaskini wako utaendelea. Kama hujabadili fikra zako unazofikiri, nakwambia ukweli, maisha yako yataendelea katika umasikini. Utaendelea kutabika na ugonjwa unaokusumbua. Utaendelea kutabika na hisia, na hayo mahusiano yataendelea kukutesa kwa sababu hujabadili fikra, hujabadili unavyoona. Kama umezoea kuona vitu vile vile, kusikia vitu vile vile, kugusa vitu vile vile, kuonja vitu vile vile, hakika fikra zako zitabaki vile vile. Na kwa sababu fikra ni data, data zikibaki zile zile, processor itazitumia hizo hizo kutoa taarifa zile zile. Hakuna mabadiliko. Nikusii, ungana nami katika sehemu ya pili inayofuata. Hii ilikuwa ni sehemu ya utangulizi. Sehemu ya pili inayofuata tunakwenda kujadili hatua moja moja: nguvu ya fikra kiuchumi, nguvu ya fikra katika mahusiano, nguvu ya fikra katika elimu, nguvu ya fikra katika maisha kwa ujumla wake. Tunaanza, tunajadili nguvu ya fikra katika uchumi wako. Alafu tutakwenda nguvu ya fikra katika mahusiano yako, itakuwa ni sehemu ya tatu. Na sehemu ya nne tutakwenda nguvu ya fikra katika mjumuiko wa maisha, mtazamo wa kiuongozi katika maisha ya uongozi. Nguvu ya fikra ina viongozi wenye nguvu ya fikra wana matokeo gani ndani ya jamii na wana faida gani ndani ya jamii. Nikusi, kama hujasubscribe, subscribe sasa, ili takapoweka mada zingine usikose kupata taarifa. Pia unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, Telegram, kote napatikana kwa jina la Nyagabona Academician. Asante, Mungu akubariki, wakati mwingine.